Tatizo hilo tukisonga mbele, kulikuwa na sintofahamu katika kituo cha polisi cha Kiamashiri eneo la Mwea kaunti ya Kirinyaga baada ya mshukiwa wa mauaji aliyekuwa anazuiliwa kituoni humo kuripotiwa kutoweka katika hali isiyoeleweka. Ruth Sarmuech Asenge ana mengi zaidi. Kizaza kilishuhudiwa katika kituo cha polisi cha Kiamashiri Mwea Magharibi wakati jamaa wa mama wa miaka 64 aliyeuawa walifika kituoni humo kufuatia ripoti ya kupotea kwa mshukiwa mkuu ambaye ni raia wa Uganda. Mfungwa alikuwa hapa ambaye aliua mama yangu kutoka last year November on 2nd. After that, kesi ikakuwa iko hapa Kiamashiri. All through tukakuwa tunafuatilia hiyo maneno wanasema ya mama kwa kifuatilia. Baadaye in April, that's when to realize my mother's phone ilikuwa inatumika. Kutoka hapo mimi nikaenda kwa CCIA Kerugoya nikamwambia I feel like the matter is not being followed up. So akaitisha file from Kiamashiri. Ikapatikana na within a week wakakuwa wameshika watu wawili. After that tukatafuta muuaji akapatikana huyo kijana wa the shamba boy. Kuja hapa kwa Kiamashiri leo nasikia amepotea. Inasemekana kwamba mshukiwa huyo alikuwa anazuiliwa kituoni humo baada ya mahakama kuwapa polisi idhini ya kumzuia jamaa huyo kwa siku 14 ili kutamatisha uchunguzi. If the police hawafanyi effort, sisi wananchi tunafanya effort, tunawaletea watu mpaka hapa, alafu wanawaachilia. Kama si hivyo, waseme nani aliua mama yangu. Wenye walimtoa ni wao walimuua. Akitendeke na tujue ukweli, alipotea aje na alipotea lini. Kulingana na mkuu wa upelelezi wa kaunti ya Kirinyaga, Jason Mworia, maafisa wawili wa polisi waliokuwa zamuni wakati mshukiwa huyo anadaiwa kupotea, wametiwa mbaroni. Ruth Sarmuech Asenge.